Na kwa taarifa hiyo ya Kevin Chebukosi, basi bila shaka nakamilisha awamu ya pili ya habari za magharibi jioni ya leo. Niruhusu angalau pia nipate tena kopo la maji mwana kwetu, lakini nikirejea nitakuwa narudi na taarifa za spoti. Siondoke. Na shukrani za dhati mtazamaji kuendelea kufuatilia taarifa zetu jioni ya leo. Na sasa niruhusu tujimwaye mwaye na tuingie viwanjani, ambapo klabu ya soka ya Kakamega Homeboyz imetangaza Patrick Odhiambo kama kocha wao mpya na Ibrahim Shikanda kama naibu wake, siku chache tu baada ya kuweza kumwachisha kazi kocha John Baranza. Tazamaji taarifa hiyo spoti na taarifa zingine kemke kutoka katika vyombo vya michezo vimeweza kuandaliwa na mwenzangu Douglas Ababu. Odhiambo ambaye anachukua usukani, awali aliyekuwa mkufunzi wa klabu ya Prisons FC nchini Tanzania, akihutubia waandishi wa habari mjini Kakamega, Odhiambo amewataka wachezaji, mashabiki na usimamizi wa klabu hiyo kushirikiana pamoja kwa ufanisi. Mwenyekiti wa klabu hiyo Kilafa Shimanyula almaarufu Toto amesema ana imani kwamba mkufunzi huyo ataendesha klabu hiyo vizuri. Tuliweza kufanya mabadiliko kutokana na hizo results zilikuwa zinakuja. Tumekuwa na wasiwasi zaidi kwa sababu timu ya Homeboyz hatujai kuwa na pressure kama ile tumekuwa nayo hii. Hapa home tulikuwa tunapiga watu, away tunapiga watu. Sasa ilibadilika ikakuwa away tunapiga, home tunapigwa. So nikaona siwezi vumilia, kwa hivyo pia mashabiki walikuwa wamelalamika sana na ndio nikaamua kubadilisha. Hata wale walikuwa pasete ni wabaya, lakini niliona timu imekuwa mzito kuwaliko. So huyu Patrick tumeleta alikuwa assistant wetu. Alitoka hapa kama timu imemaliza nambari 3. So niko na imani kubwa kwake sana pamoja na assistant wake Ibrahim Shikanda. Na pia trainer amekuja pia ni mtu ana experience, amekuwa coach wa Moroni ama ni inaitwa Wazito. Kuanzia leo nataka niambie mashabiki kwamba hata nimekuwa nikiongea kutoka juzi kwamba wao na imani kubwa sana, kwa sababu hii timu vile mimi ninavyojua na wachezaji ambao tuko na wao ni ile walikuwa nakosa kupata ile kachumbari ama ile wapatiwe mambo ambayo inatakiwa ifanyike. So kufuatana na Patrick kuja kwa hii timu, pia nimemshukuru Patrick kwa kukubali kuja hapa, sababu sikuwa najua anaweza kubali, because unajua kule Tanzania ligi ya Tanzania nikisema kwa kweli na Kenya huwezi linganisha. Ligi ya Tanzania iko juu sana na ligi ya Tanzania imesupportiwa paka na serikali. Hapa kwetu bado tuko na shida, so na hope kwamba ataweza kufanya hii timu tumalize kule top 2 ama top ama tuwe namba 1. Namshukuru bilionea president wa Kakamega Homeboyz Klefas Shimanyula kwa kutuletea kochi mpya, kwa sababu sisi mashabiki tulikuwa tunaumia. Juzi nimekuwa Mombasa, kutoka Mombasa kufika Kakamega niliona siku mrefu sana. Na mkiangalia nimevalia Brazil, timu yetu inavalia yellow. Nina imani kwamba sasa Kakamega Homeboyz tunaenda kucheza kibrazil. Nyinyi wa Kenya wenye mnasema timu zingine zitachukua, sasa Kakamega Homeboyz tunakuja na ubaya. Ukiangalia katika Mlembe Nation tuko na aina mbili ya kuku. Kuna ya kienyeji na broiler. FC Leopards ni broiler huko Nairobi. Kakamega Homeboyz ninaenda kuwa timu ya taifa ya Mlembe Nation. Kwa hiyo machache tuonane uwanjani. We are the incoming champions of the Kenyan Premier League. Nashukuru. Mimi hapo Homeboyz kwanza mimi si mgeni. Mimi kama familia hapa nimekuwa na hii timu previously karibu 2 years back, na kwa sasa natokea timu ya Tanzania inaitwa Prisons FC. From prison nilikuwa nikitoka hapa nilienda biashara nikakuja prison, but before coming hapa nilikuwa Gor Mahia. So nadhani niko na experience kidogo ya football ya Kenya, najua wachezaji na so much believe kwa hii timu kulingana na wale wachezaji nimeona. Most of them nimework nao. Homeboyz kwa sasa wanashikilia nafasi ya 8 kwenye jedwali la ligi kuu humu nchini kwa alama 21 baada ya kucheza michezo ama mechi 15. Baada ya kucheza mechi 15. Douglas Ababu, TV Magharibi. Namna bila shaka, asante sana Douglas Ababu kwa taarifa hiyo. Mwenye anajiita professor bila shaka kwa kuweza kutuandalia habari za spoti jioni ya leo. Na taarifa hiyo ya spoti inatukamilishia habari zetu za magharibi jioni ya leo. Mwenyewe najulikana kama Patrick Kanga, na kushukuru kwa kuweza kuendelea kufuatilia taarifa zetu ama habari zetu za magharibi jioni hii. Mola kijalia na kitupa baadhi na jala, tutakutana tena kesho kwa majira ama masaa kama haya, lakini baada kabla hapo asubuhi itakuwa hapa katika magharibi breakfast, na saa 7 utakuwa na mwanzangu BMJ Simio. Mwenyewe naitwa Patrick Kanga, na shukuru jopo zangu lafanikisha taarifa hizi likiongozwa na mpiga picha wangu.
Klabu Francis Waswa, mwelekezi wangu na msalishaji ya taarifa hizi ambaye anajulikana kama Isaac Opilo, mhariri Claire Nyako na mhariri wa picha ambaye ni James Wekesi. Siku zote nataka ni kutahadharisha mwana kwetu kwamba usizoe vya bure. Kwa sababu gani mwana kwetu? Kwa sababu panya hufa kwa kukosa kufahamu kwa nini nyama iko huru ndani ya mtego. Nakutakia jioni njema, kwaheri kwa sasa.